Moja kati ya sakata kubwa katika anga la kimichezo tangu mwezi huu na dirisha la usajili lilipofunguliwa hadi kufungwa kwake, basi ni sakata la Faisal Salum pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa Faisal Salum swala lake hatimaye limefika katika anga za kiserikali, na hatimaye sakata la Faisal Salum ama Feitoto Abdalla na klabu ya Yanga limemuibukia kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai, na amewashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watawasimamia mambo yao ikiwemo swala la mikataba. Tukumbuke ishu kubwa kati ya Faisal pamoja na klabu ya Yanga ni kuhusiana na mkataba ambao upo, na hadi hivi sasa Faisal Salum hana timu yoyote ile ya kuichezea. Kwa hiyo hatua hiyo imekuja baada ya Faisal na Yanga kuwa na mgogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, yani shirikisho la soka Tanzania TFF, na kudai mchezaji huyo ni mwajiliwa na ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kiungo huyo alivunja mkataba wake na wanajangwani hao ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku akiweka kitita cha shilingi milioni 112 milioni kwenye akaunti ya Yanga kwa ajili ya kujitoa katika klabu hiyo. Hiyo ndio hela ambayo Faisal Salum alikuwa anadaiwa na klabu ya Yanga kama angehitaji kuvunja mkataba. Kwa nini? Kipengele chake kilidai ya kuwa anahitajika kulipa takriban fedha ama mishahara yake ya miezi mitatu pamoja na mkataba ambao umesalia wa milioni 100. Kwa hiyo alilipa mishahara yake ya miezi mitatu bila kusahau milioni 100, jumla milioni 112. Akizungumzia ishu hiyo ya Faisal Salum, kaimu mkurugenzi huyo alisema serikali ni wazazi na wanaomba jambo hilo limalizwe ili mchezaji huyo aweze kucheza. Nanukuu kauli ambayo ameisema kaimu mkurugenzi, amesema ya kuwa wote ni wadau wa michezo, tunataka mafanikio, kwa hiyo tunaomba masuala haya yamalizwe, pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi serikali ni wazazi, tunataka mafanikio ya wote. Kikubwa ni kuangalia kasoro kama hizi zisitokee tena ili kuhakikisha pande zote mbili zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao, ndio serikali imefanikiwa. Maneno hayo ameyatoa kaimu mkurugenzi. Vipi ishu hii kuingiliwa na kaimu mkurugenzi wa mambo ya michezo nchini? Unahisi itakuwa na msaada wote katika hatima ya Faisal Salum pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans?